بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد tukiendelea na kitabu chetu tumefika baada ya kuelezea nguzo ya pili ambayo ni swala tukafika kuelezea kabla ya kuswali inamlazimu muislamu awe na usafi yani awe na tohara maana ya hii ni kuwa kabla ya wewe kuingia katika ibada tukufu kama hii kumewekwa maagizo na kumewekwa masharti ambayo kwamba lazima uyatimize kwanza ili ukiingia kwenye hii ibada ndio ile ibada iwe sawa na sharti moja ambayo kwamba ni muhimu lazima uitimize ni kuwa tohara ama kuwa safi mtu ni lazima kabla ya kuswali awe tohara mwili wake na nguo yake na sehemu anayoswali vitu vitatu hivi lazima viwe safi mwili wako uwe safi na nguo yako iwe safi na ile sehemu ambayo kwamba unaswali kwa hivyo katika mwili wako wote kusiwe na kitu ambacho kwamba kitakuwa ni uchafu ama ni najisi ama ule mwili wako wenyewe usiwe na hadathi hadathi ni hali fulani ambayo tutaieleza ya kufanya kwamba ule mwili wako ni lazima ima uoshe ama uoge kabla ya kuingia kwenye ile swala na pia nguo yako na kila unachokivaa nguo ambayo ni mavazi na tuseme kama ni kofia ni pete ni saa ni chochote soksi ambazo utakuwa ziko kwenye mwili wako umezivaa ni lazima ziwe safi zisiwe na uchafu zisiwe na najisi ndio uweze kuswali na ile sehemu ambayo kwamba unaswali iwe ni sehemu ambayo kwamba ni safi haina lazima sehemu fulani mfano msikitini peke yake haa unaweza kuswali kama mfano umepatikana uko safarini na swala imefika usisubiri kwamba mpaka nifike msikitini barabarani unaweza kuswali kichakani unaweza kuswali sehemu yoyote muhimu tu ile sehemu iwe ni safi haina najisi ambazo kwamba tutakuja kuzitaja hapo mbeleni maana ya mwili kuwa tohara ni asiwe na najisi yani ule mwili wako usiwe na najisi yoyote najisi ni uchafu ambao kwamba hufai kuswali nao usiwe nao ule uchafu kwenye mwili kisha ukaswali nao hiyo ndo najisi na ukiswali nao basi swala yako haijasihi na haijatimia haijakuwa sawa kwa sababu tumeamrishwa ya kuwa idha kumtum ila salati mtu akisimama kwenye swala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq kuna tahara inatakikana mojawapo tahara ni kutawadha na mojawapo tahara ni zile nini najisi ambazo kwamba zisiwe kwenye mwili wako nazo hizo najisi yani vitu ambavyo kwamba vikiwa kwenye mwili hufai kuswali nazo ni vitu vinavyofuata sio kila uchafu ni najisi bali najisi zote ndio ni uchafu. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa anao uchafu kwenye mwili lakini si najisi na akaswali swala yake ikawa sawa. Lakini mtu akawa anao najisi hata kama hana uchafu mwingine ama ana ile najisi peke yake swala yake ikawa ni nini? Sio sawa. Mtu akiwa na damu mfano ikawa umepakazika damu kwenye mwili, kwenye mguu wako, kwenye mkono wako, sehemu yoyote kuna damu kwenye mwili wako, ni lazima kwanza uoshe kisha ndio uende ukaswali. Ama mfano mkojo na hii mara nyingi mtu akienda kufanya haja akijisaidia ni lazima ajitahidi akojoe vizuri na ajisafishe vizuri ili asiende akaswali huku baadaye mkojo ikamtoka ndio ile watu wakihimizwa sana ya kuwa wenye kuadhibiwa kaburini wengi ni wale ambao kwamba watakuwa hawakojoi vizuri akthara adhabul qabri aktharu adhabil qabri min albawl adhabu nyingi ya kaburi ni kutokamana na watu kukojoa yani mtu anaenda ima anakojoa mfano kwa kusimama ile mkojo inamuingia kwenye miguu inakuwa najisi imemuingia kwenye mwili kisha anaenda anaswali bila kujisafisha vizuri hiyo inamsababishia kufanya nini kupata madhambi na swala yake kuwa batil haijasihi kwa hivyo inatakikana mtu akienda kukojoa akojoe kwa kukaa na ajikohoze vizuri na ajioshe vizuri asibakie na mkojo kwenye mwili wake ili akiswali swala iwe ameswali bila ya kuwa na najisi kwenye mwili ndio swala yake iwe sahihi pombe ama ulevi wowote kinywaji chochote ambacho kinalewesha ukinywa hicho ni najisi hakifu mwanzo ni haramu kunywa na itakuja katika maelezo yake na mbali na hivyo lau utapita mahali ukaingiwa nayo ikakuingia kwenye mwili wako ni lazima uende ukaoshe
Si lazima uoge mwili wote, osha ile sehemu tu. Hizi najisi zikikuingia kwenye mwili wako, unaosha ile sehemu ile kuingia. Kisha ndo unaenda na swali. Usaha. Usaha ni yale maji maji yanayotoka kwenye vijeraha ama sehemu umeumia, unatoka maji meupe ama maji ya yellow, ile ndio usaha. Ile pia ni najisi. Matapishi, kitu ambacho kwamba umekitapika, umekivomit, ni najisi. Lau utaingiwa na matapishi kwenye mwili, lazima uyaoshe uyaondoe, ili ndio uende ka swali. Choo ama haja kubwa, yani mavi, ile haja kubwa mtu ni najisi. Lazima ujisafishe vizuri, ndio maana sisi Waislamu wanajiosha na maji ili itwahirike vizuri, isafishike. Na ni vizuri mtu ajisafishe kwa tishu kama atapata kwanza, kisha afuatilishe baada yake aoshe na maji. Yani ufute kwanza, ukimaliza haja kubwa ufute kwa tishu, kisha uoshe na maji, inafanya ile najisi inaondoka vizuri zaidi. Lau utakuwa basi unataka maji peke yake, ndio bora zaidi uoshe na maji, ile maji ndio inaondosha najisi vizuri, kwa sababu kujifuta peke yake inabakisha najisi, ama kutojifuta kabisa ndio makosa, hutoweza kuswali. Ndipo maana Waislamu wakawa wanatumia maji. Na mbwa na nguruwe, lau mtu ataguswa na hawa wanyama wawili, kwa sababu imekuja kwenye Qur'ani ya kuwa wao ni najisi, na imekuja kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ni najisi. Imekuja kwenye Qur'ani imetajwa al-khinzir, nguruwe, na imekuja kwenye hadithi imetajwa kwamba al-kalbu, mbwa akimgusa mtu ama kiramba kitu kinakuwa ni najisi. Kwa hivyo lao mtu ataguswa na mbwa ama nguruwe, ni lazima ile sehemu isafishe, na tutaeleza atasafisha vipi ili ndio aweze kuswali. Hizi najisi zikiingia kwenye mwili wako au nguo yako ama sehemu unayoswali, ni lazima uzioshe vizuri hadi zioshike na ziondoke harufu yake na ladha yake na rangi yake kabla ya kuswali. Yani lau utaingiwa na hizi najisi kwenye mwili wako ama kwenye nguo yako ama kwenye sehemu unayoswali, ile sehemu lazima uzioshe vizuri. Mfano, mtu ameingiwa na damu kwenye nguo yake, damu rangi yake ni ya red, ni lazima aoshe mpaka ile rangi ipotee, iondoke. Na kama ni choo mfano ama ni haja kubwa imemuingia, ni lazima aoshe mpaka rangi yake iondoke, harufu yake iwe hakuna, damu pia harufu yake, rangi yake, ladha yake pia isiwepo. Mfano kama ni pombe, isibakie harufu wala rangi wala ladha. Uoshe kama ni sehemu ya kuswali ama ni sehemu ya ile nguo yako. Na kama nguo yako ama mwili wako ama ile sehemu unaoswali imegusana na mbwa ama nguruwe, ni lazima uoshe hiyo sehemu mara saba, na mojawapo uchanganye yale maji pamoja na mchanga, uoshe pia, ndio hiyo sehemu itakuwa imekuwa ni safi. Kwa hivyo kuosha najisi zingine ni tofauti na kuosha najisi ya mbwa na nguruwe. Kuosha hizi najisi nyingine ni kuosha tu kiasi cha kuondosha sifa za ile najisi. Sifa zenyewe ni gani? Ni harufu na rangi na ladha. Lakini kuosha najisi ya nguruwe na mbwa, kwanza iondoshe ile najisi, uioshe iondoke kabisa, kisha uanze kuosha kwa maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kisha mojawapo kama ni katikati, kama ni mara ya nne ama mara ya tano ama mara ya pili, yoyote uchukue maji uchanganye na mchanga iwe kama tope vile, uoshe ile sehemu pamoja na ile mchanga ambayo imechanganyika na maji, kisha uendeleze na maji mpaka ifike mara saba. Hapo ndo itakuwa ile sehemu iliyoguswa na mbwa ama nguruwe imesafishika. Hii ni kwa mbwa na nguruwe peke yake, si kwa najisi zote. Najisi zingine ni hiyo kuosha tu kwa maji, na ukiweza pia ama ukitaka unaweza kuongeza na sabuni kule kwingine, baada ya ushaosha na maji mpaka ishaondoka, kuongeza na sabuni ikasaidia kuondosha rangi na ile harufu. Kwa hivyo hii ndio sharti ya kwanza ya kuwa mtu awe tahara. Vipi? Sehemu yake anaswali na mwili wake na nguo yake isiwe na najisi. Na kuna tahara ambao kwamba ni mwili wenyewe uwe hauna tahara, kwa kuwa lazima uoge, tahara ya kuoga. Ndio hapa imeelezwa ya kuwa kuna tahara ya kuoga, na itakulazimu kuoga kabla ya kuswali ikiwa umepatwa na mojawapo ya haya mambo. Mtu lau amepatwa na moja katika haya mambo, itamlazimu aoge kwanza. Kabla ya nini? Kabla ya kuswali. Mfano, mtu ametokwa na manii ni spams. Lau mtu ametokwa na spams, umelala ukaota ufanya kitendo cha ndoa, ukatokwa na manii,
ukiamka ni lazima uoge kwanza kisha ndio uweze kuswali. Ama umefanya kitendo chenyewe ni mume na mke wamestarehe akatoka na mani, pia ni lazima nini uoge. Ama mtu amefanya kwa njia ya makosa, haifai, ni makosa, akajitoa mani yeye mwenyewe kwa mkono wake, makosa amefanya, lakini pia kabla hajaswali ni lazima afanye nini aoge. Ama kujitoa kwa mkono wa mke wako, hiyo haina makosa. Kwa hivyo kutokwa na mani kwa njia yoyote, hata kama ni kwa kufikiria, ni kwa kuangalia, ni kwa kuota, ni kwa kufanya kitendo, yote inakulazimu wewe uoge kwanza kisha ndio ufanye nini uende ukaswali. Bila kuoga swala yako hivi sawa. Mtu lau atafanya jimai, atafanya kile kitendo cha ndoa chenyewe, sexual intercourse yenyewe, hata kama hakutoa mani pia itamlazimu afanye nini aoge kabla hajaswali. Hili ni jambo la pili. Ya kwanza ni kutoka na mani, ya pili ni kufanya kitendo cha ndoa, ya tatu ni mwanamke kupatwa na hedhi, menstrual periods. Mwanamke kila mwezi anapata damu, ya ni afya ile kuipata ile damu, kumaanisha kwamba kizazi chake kina afya. Lau atatokwa na ile damu, mwanamke atasubiri mpaka amalize siku zake za kutokwa na ile damu, kisha akisha kuisha kutoka ile damu anaoga ili ndo aweze kufanya nini kuswali. Ya nne ni mtu kupatwa na nifasi. Nifasi ni damu inayomtoka mtu baada ya kuzaa. Wewe ukishakuzaa au mwanamke akishakuzaa, kuna damu fulani inamtoka kwa siku kadhaa. Kuna ambayo inawatoka kwa siku moja, wengine siku mbili, wengine siku 40, wengine siku 50 mpaka 60. Akimaliza ile damu, akitaka kuswali, ni lazima kwanza afanye nini? Aoge kisha ndo aweze kuswali. Na mwanamke akizaa, mfano akizaa bila kutoka na ile damu, kikizaa tu ikawa ni kukavu, hana damu yoyote, kabla ya kuswali pia ni lazima aoge. Kwa hivyo hii tohara ya kuoga mtu inamlazimu ikiwa atapata moja haya mambo tuliyotaja: kutoka na mani, kufanya kitendo cha ndoa, kupatwa na hedhi, kupatwa na nifasi na kuzaa. Hizi ndio zenye kumfanya mtu ni lazima, haya yote yatakulazimu kuoga ili uweze kuswali. Paka hapa tutakuwa tumemaliza tohara ambayo kwamba ni kifungu cha kwanza. Tutaingia katika kifungu cha pili cha tohara ambacho inamlazimu mtu namna ya kuswali, kabla ya kuswali kufanya nini? Kutawadha, tohara ya kutawadha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.